kukopa kwa kindini tuikomba bilioni maana eli na miongoni na mwanza na si anza tuikomba bilioni maana tatu na miongoni na itano sio ndo wangala ino ndo mwa bilioni maana dhanta tu paye binda ta ko mpesa ini ne vitu na wazie budget ni trilioni nya yuko ukoska kati ina pending bills ila ni bilioni maana dhanta tu na miongoni tano. Ibi nda ya mbe Kenya hitho na history ya kuambia mwaka wa budget tito kwa mbe sansa. Kwa uni ni uikuwa chiwa kwa kana tuamina kuiba ii bilioni maana dhanda tuna miongwe tano. Mwako suwa tu ngili ili miongwe lina itano na ngili ili miongwe lina dhanda tu tukakuna budget ya nduma Kenya patendu luteo kwa wansa. Na wazija bala tumite. Andu mama nyakana tunai na COVID 2019, COVID 2020, COVID 2021. Na tiuma tuwa waka ulika election nini. Na tuwe diaju, uru wa COVID onaka uru ndanae ya lea ukopa nunduwa lapsisu ya mindo ya COVID. Ya mubidi ya kope, lakini wethi ya kindu umina, niti umina makwani ya lamevo.